Mtazamaji, kuachana na hayo, tunaelekea hadi katika kaunti ya Makueni ambapo viongozi wa kaunti ya Makueni wamelalamikia kuongezeka kwa kesi za kunajisiwa kwa watoto katika kitongoji cha Kilungu, eneo bunge la Kaiti, kaunti hiyo ya Makueni. Kamishna wa kaunti ya Makueni Maalim Mohamed amewalaumu wazazi kwa kutokuwa waangalifu na watoto wao, kwa akisema kuwa hiyo ndio ina sababu kuu ya watoto kunajisiwa. Hayo yalijadiliwa kwenye kikao na washikadau kufuatia kutafuta suluhu la swala hilo. We are reporting over 80 cases ya defilement, ya rape, na ile uchafu mwingine ambayo inahusika kwa hiyo laini. Kwenda ambia wazazi, mtoto akinajisiwa kwa sababu ya carelessness ya mzazi, sasa sheria itachukua mkondo wake. Lazima vile tumeambiwa kama wazazi, as responsible citizens and parents, mtoto umpeleke mpaka wapi? Shuleni. Na jioni unafanya nini? Unaenda kumchukua. Naona kila mtu akifanya kazi yake. The key players, that is the national government, the police, the volunteers like us, the advocates, then at a community, wale wa mtoto wake amefanyiwa hivyo, atani si asiende kupewa pesa kuwa compensated na the person who have done the action. Then at a community, wale wa mtoto wake amefanyiwa hivyo, atani si asiende kupewa pesa kuwa compensated na the person who have done the action. Ningependa kila mtu asilalie kazi yake, kila mtu afanye kazi yake, and as women we are ready to assist whatever is nani done. Tutakuwa tukiripoti the right time na tutakuwa tukifanya the right thing. Kuna wale wanauza watoto wao kwa wanaume wapate pesa. We condemn that action in the highest degree, na tukipata mmoja atafundisha wale wengine.